Hadithi pia nyingine iko hapa. Hii nayo ni juu ya mbuzi na rafiki yake yule mbwa. Hawa jamaa walikuwa marafiki sana. Na walipokuwa marafiki walikuwa wanatembeleana, na wakati mwingine hata wanaenda madukani kufanya shughuli pamoja. Na sasa mwenyeji wao siku moja aliwaacha nyumbani. Na ikawa kwamba hiyo siku mwenyeji ameenda kutembelea wenzake. Sasa wale ambao wamebaki nyumbani ni mbwa na rafiki yake nani? Mbuzi. Lakini huyu mwenyeji alikuwa ameandaa nyama yake, ameichoma vizuri na ameiweka, ameibanika pale. Sasa mbwa alikuwa amemuona akiibanika mahala fulani. Na alipozidiwa na njaa, njaa ilikuwa inamuuma kweli kweli, akanyemelea pole pole, akaenda akala ile nyama, akatafuna pamoja na mifupa akamaliza. Na huyu mbuzi yeye alienda huko akakala majani, akala nyasi. Basi mwenyeji aliporejea wakati wa jioni, akaandaa sembe, yani sima, pamoja na wanao wanataka wale. Lakini kwenda kuangalia mfukuni, ay, hakuna nyama bana, namna gani? Sasa akawaita mbuzi pamoja na kondaa na mbwa akawauliza, nyinyi niliwaacha hapa, nyinyi wawili, na inasemekana kwamba hamna nyama pale. Sasa mbwa akajua kwamba hapa lazima akili zangu mimi ziweze kuniokoa. Akamwambia mwenyeji, ha, mimi husuwaelewa kwamba mimi kazi yangu ni kukaa kule langoni tu kungoja maadui. Lakini mwenye alikuwa akitembea tembea humu ndani alikuwa ni mbuzi. Labda akamuulize yeye. Mbuzi akasema sio mimi. Najua mbuzi alikuwa ameyala yale majani, sasa alikuwa na anachanua. Sasa mbuzi akasema, mbwa akamwambia, ah mzee, ukituangalia sisi wawili hata unaweza ukajua tu aliyekula ile nyama ni nani. Hebu mkamwangalie mbuzi. Mwangalie, unaona ndio yeye, hata baada anairambaramba, muone anachanua, anakula. Huyu ndiye alikula ile nyama, sio mimi. Sasa mwenyeji akakasirika, akamchapa sana mbuzi. Mbuzi akalia me. Kwa bahati mbaya akafa, akawa pia kitoweo. Tena mbwa akapata mifupa ya kutafuna pamoja na damu ya kuinywa. Sasa unaona, mbwa ni mlagai, ni mjanja, ni mkora. Yeye kamsaliti mwenzake. Tusije tukawa marafiki kama mbwa. Mwenye tafakari.